karena kak jumpaiti emetiki kara ye na meluk kata kara sapa ma ilo banti tu kau marah tu mereka tu marah tak kau lupa melenti tu dengan jawari dengan dasar negeri ayah umma itu ayah negeri gua gua ilikuwa darasa la tano. Sasa venye nikatolewa. Nikatolewa saa kwa shule. Venye nimetolewa. Nikafanyia dhara. Venye nimemalizia kufanyia dhara. Nikapelekwa sasa. Naona tena huyu mzee alikuwa na years mingi sana kuliko mimi. Arika yangu. Na za hiyo mimi nilikuwa na 10 years. Na hiyo mzee alikuwa na 48 years. Fini nilipelekwa. Sikuwa naona kama mzuri. Nilifeel bad. Otherwise sina uwezo. Kenye nilikuwa nashukia sana. Kuenda kuzunguka maziwa kuza. Tena kitu kingine. Kuchota maji kutengeneza nini isimo pompe akishanga ndio nilikuwa nachukia sana. Then kwa darasa la saba next year nilikuwa candidate. Lakini nashukuru sana, nasema asante sana fenye aliokuwa maisha yangu kwa mdogo kaja kachengai. Karena orang kaya nasi tangga tinu pohi. Itu nu, kore esok mata ni kena cara ye, ngaji kasih ngaji aja ini ada cuma tak. Nana kuangu, nunggu sana kuanda cule. Karena bu, kama ni singgih kuah, nata kaku kuanda cule, singgih kuah saya ata na auto tawil. Kama singgih kuah nata kuanda cule. Tapi ni kawan nunggu sana, kuliko ni fungguin ni kuah mdogo ni kuah na. That 10 years out, 12 years, hiyo ni shida sana. Heri niende shule nisome kwa sababu shule ndio muhimu. Sasa nikaona hata tena shule ni muhimu kwa sababu hao watu wenye wako sahi wako na kazi yao juu ya masomo. Utaendesha ndege kama hujasoma. So ndio muhimu, mimi nataka nisome ndio niendeshe ndege. Hiyo ngara nini ninapokora? Yeah. Anak itu apa yang apa yang ada di sekolah? Oleng kau tu kan? Kata jangan nuku sekian tata, awun tenle. Ibu gusama, ni yang tu dua anak jangan entuk kat tempat.